Nous avons fait un peu de temps. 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 Nous avons fait un peu de Wangrezo tukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sane na daka 20 takriban lutaha ze samaha za hatu, jumaa ze daka 20 kaondo razirenga. Lakin usikolewe ina maana mna kaori karimnika ni miadi, ikao si uka harima, ikao bidike rikaharimu mpango wahanyu. Kawaida ikao Facebook FM ruti anziani. Narijue uwarirumao nano anzo uwarirume hafasiri ya usoma uwanduwanu, hafasiri ya ujua uwanduwanu. Shahuliho, huliho mabia na ukana haina usiku ika oo ndezijua suilindongo za njmeni, ngarjure jei, harima usonimanyi, ilirije rihashirishiane, ilirije rihadisi sinanyi. Rais Colonel Azala Sumani, haswalie jumaa harmao mji wa mramani usikuwa jana, mahalanika oo bandhi ya oo wa mramani, wahara ya umwendo wa Colonel Azali Asumani harima omji wa mramani. Colonel Azali Asumani ika ulazimu ike hatendee swala ya juma harima omsiri mhu wa mramani wa juma habori joyo kana mramani unumji ika o wonka dombili hao mhu zaidi rahano mji wa mtamdu onivu ya populasyon omji unungo na misihiri miili. Lakin baande rais Colonel Azali Asumani hanzaye ndi harima omji wa mramani ushababi na baandhi ya madhamana wa omji wa mramani watu ya gandra. Indesha sababu ishara isko na Azali Asumani ya kahwenda ya swale juma harima omji wa mramani uo uo. Lakin nda harima omsihiri wa zamani wa omji wa mramani haukana ema shababi nana waendesa o omji wa mramani. Baandhi ya hao wamba ukana Colonel Azali Asumani katuhu jaharima omji wa hao. Lakin baandhi ya hende haswale ya juma wa harima omji wa mramani. Colonel Azali Asumani ngarjosu butirambe ukana ye mhu wahe daula hatsambaze mbali hosoni mwema adhamana wakisiasa. Haukana ye makalma rais Colonel Azali Asumani ya yatekeleza osiku waja na harma omji wa mramani. Ndonrobo ya ukana ula rais wahe daula ndi ya kautekeleza ye makalma ya alasha izo rais ya diwaza. Hadiwaza ya ukana ekaleo wana wakomoru kwa tujulana. Ekale o mrungu zaalwa mgoja lienti hatu nyinti azisiwa. Ekale o mwana mgazija katuju wanzuani. Ekale o mwana mumali katuju wangazija. Ekale o mwana mgazija katuju wa mumali. Hau ye mzuani katuju wa emiji hawe zisiwa. Zatambaza yenti ya hatu. Yinu esibabu ika ulazimu ike madhamana wajitombe haeza ya homatsoni. Ike madhamana wajuzi sa baza barihindi. Nishakabli ya reja jarabu huwa le suwala ilo. Lusabi kirimuzise ni masuala. Rais Colonel Azali Asumani hatekeleza osoni mwa mramani. Baishe baandhi ya hao ngone mazu ya ukana wujo lapizi wa warudi tena watehe. Si wakumori, si wana mru ngure lapizo, rudi tena ritehe. Si ure jei harman la suala la mongozi mzima mengurumuwa siyasa kumori. Mgunjo mrehemu Salim Muhammad Chek. Yamba ukana ni wangazi jasi humjua ni nroho kenka dozinji. Si ujua, ni ujua ukane mvulana wengu mbonda abu. Sheshi ngazi ja na tulier tijo mana. Abu ngeyo mana hanyo. Sha hunuleo. Hunuleo ngarjuzi sao. Hamabese ile dharau neze mepri. Usuwa ni mwema dhamana wahe nsi ya hatuleo. Ima dhamana wahe ndesa nsi ya hatuleo. Hama zidungu hendelea. Zidungu hendelea. Baandia defames mwenza masera. Ika waziri humedi msaidie.
hanasibisha ya guvernoiru wa helisi wala mwali bwana Mohamed Said Fazwili ya mrenda ya ukana ya mjufumuo usoni mwako mori kamil lewe inu ya sabiki jili ya rais konele la zalasumani ya ukana mdungu zola nzuwani uanzuwani uofikiri ya ukana wala moroni haurambe ngazija ila hula pari hula wana nizo waonao kitmen kolelela za lasumani hapuenda daharma ya makalima yae ya ukambu ukana mdungu numewa waziri mdungu ndo wakati hanumewa waziri hata beiti salamu yeka huji hofana na ndahubi hofana na hindini kitmen hata harme conseil de ministre ima waziri wanu uja aretari habu watu ujua zenzia za ubira habu watu ujua hivyo indao shasu ala wakumanga juzi sao halvanu inu erori politik hainu mepri anver ya huwanya nyasi wahezi siwa zinrajina. Mana hindi ni mavamana walo haramu wahende sawi dawla ya hatuleo. Walo juma uverau. Walo juma uminimize ya maranya wahezi siwa zinrajina. Halibanu uwanzuani ni wamali. Ngoona haki jumaizu wadongo hamba ya ukana. Ekale uwanzuani wamba ukana wangazija uwa kadamiza. Wangazija uwa uwanzuani. Ekale uwamali watue makalma ya ukana wangazija uwa bonea. Halibani makalma ikawande ya tekelezi wao ni madhoma na wanu. Mwajo ruhusu na ruhusuo aidi izwe ikawo luanya nyasi wezi suwasendu wa jina wambao. Eba vanu ngarjo juwa rekonsidere ya ukana inu error politik ikawo ya muu wahe daula ya muu wahe daula hazamba inu error politik au inu mepri anver ya huanya nyasi wanzuan. Ile ndio swala ikaundo ra uzisa wa Komori. Error politique ngarju dare considere comme error politique haunga rjomba kana inume pri. Ezo raishi ya juzi msaidie ya Zamba. Usoni mwe gouverneur mumwali. Ikao ya serikali watu intervenir maswala mandalini. Watu mro serikali mzima itoko yonzi. Ya laani makali mahamanda yale. Ni zoraishi ya lemhu wa daula ya Zamba ya kana. Ndungu za wanzuani, o wanzuani, o wana wanzuani, bahati madhama na wanzuani. Wao considere kana bala ngazija hula pari. Hula pari, bahate mawaziri. Chasu wala ngarjuzi sao. Eba banu waziri, ika ungujoka unomewa ni rais. Ika ungarjoka na rais dokuza uwa ya waziri ya mnomeo. Ele uho mduendara nge waziri ika u, kajaparo roha harumashe isi wa shahe. Kajaparo roha harumu mjiwa. Wendua nge dhamana za waziri umnikezo, uo waziri wa daula. Shawotu waziri wa mji, wati waziri wa isiwa, hawa bavu, shawo waziri wa daula. Hajaka tujue mahala ya lazi muranzi, yende ya one eshefuwa. Eba yawe ze dhamana wa mri hazo. Eka haja hazifanya nai, eyawe jukumu yando. Eyawe urjomla umu, dola ya toloho misantrini, ya toloho mijinze, ya jani kwa dhamana za daula utojua za bari. Hawa urjoka humla umu, dola arega ze dhamana, ya zini kamru utojua za bari. Inde manaikawo, suala hama nilo riluzisa. Shanga ruzisa wa suala la vili. Eka leo wana wakomori kwa tujulana. Esi babumba. Ye juku mungarjo hiri hamba. Haukana reka uona, reka wambaze hadisi, wakati wa wahe rais Said Mohamed Cheikh, nuanruka hundu wakayabo Said Ibrahim nuanyanya, wafanya elise, ze lisen raro, za hensi ya hatu. Lisen zima mwali, lisen zima, anfuan, lisen zima nzwani, na lisen zima moroni. Eka leo, mana mkomori, hawasuli daraja ya wasuli baki. Ye ujua utama ni nzima mengono mweze lisenda o, shabaka alternate na yokana, uwana wahe masiwa, waka utanganyiha, waka ulalahara mweze liseizu. Ye falsafa ya kane madhamana wako wakati iyo, ye fainda nzima mbae. Nuka uwana wahe masiwa, wajulane. Uwana wahe masiwa, wadekuvre ye masiwa ya hawa. Uwanawehe masiwa, wajulane wadozingilia uharima ezi siwa. Shahunu leo, ima jaleo, waja waprivatize wa msomo. Waja wamenye, ula mtanganyiho no mjulano, waho wana wahe masiwa. Ezelikoli za toifa, zirendo atihindu. Wabuli ya ezelikoli za malibiyo ngazendao. Eba lewe kama mwanamgazija katujua mzuani. Mwanamgazija katujua mali. Mwanamzuani katujua ngazija au katujua mali. Hao mwanamumali katujua. Efoti andu. Eyi nukejaka ulazimu, ike njia harmaye edukasyon, civic ya huwana, ili owana ranzi do mashashini, wajue istuari ya hensi ya hao, wajue yetarehi ya hensi ya hao. Narona warmaze nsi pia, wasi chede hensi, ikao
Ngasina likoli hata rosu l'université, karjapa rosu mesa ya istuari ya hensi ya hatu. Istuari ya Komori, uwana wa Komori kwa watu ijua. Ngeizo leo nga mjuka hanza wana wa Komori wajue hensi ya haoje. Ngeizo leo nga mjuka hanza wana wa Komori wajulaneje. Ngeizo leo nga mjuka hanza wana wa Komori wajuezi siyo manyanyaoje. Inde meneka ongalizo tuku fuwa Facebook FM. Ranza reje harmalis ola linu. Ruzi seles ola linu, rejei harma yema kalma rais kolonel azala sumani ya yamba. Ni wako mwere kama konsidero na mnaje. Erreur politique, hau ila mepri, anver les anjouane, hau anver ya himarai ya wezi suwazen rajina. Eba uwanzuanu wa kabala. Uwanzuanu wa kabala waishi ya mirongo za manda ila. Watseha ware makoti. Vala waelewa izo kolonel azala sumani ya kawambia. Waelewa hata waka utseha hata waka warmale koti. Hau wareme koti na utseha, hau ba izo mfome anzao ndo sharia. Wakumori nga mjuzi sao. Marjuzi sao. Iba leo mdu renga waziri. Ya mnome. Raisi ya renga waziri ya mnome. Waziri uto ujua izo yafanyao. Waziri uto ujua hendao. Waziri uto ujua ezi siwa zaahi. Waziri uto ujua ezi tabu za ezi siwa. Urenge umnike waziri daula. Mdu hamaduo. Eka haja hafanyi haziahe nai. Hanamne kawa kajalazimu. Iyabo kairindo. Kaire waziri. Hau kairi ya raisi kaonde ya mnomi. Eyabo ye mzirondo, ye muindo. Ye muindo la ndare mwamba nto. Hau ye muindo la ya pare mdre amba ukana nto unikeza mana wa. 0615-424-4037. Risa ribu wa umpango hatu wangalaza tuku fuwa Facebook FM. Zabarindi ni mazoma na wande sawa nsi hatu leo. Haina usiku, watongo zarau. Ezi nutartibu za hanza watabazi masiwa. Ezi nutartibu za hanza emaraia wahezi suwa hizo wajirevolte. Wavure bavuni. Engezila zika zamba ni mzuani. Anver. Wangazija. Engezila zika zamba ni mrumumali. Anver. Wangazija. Engezija jokare gusu ala manda lila namnaje. Manyasu ripara. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikum salamu alamatullahi barakatuh. Na mbarazasu bangasida sina dobikwezu. Kanyinda mdada biswadi, papa chenko hunu montroji. Papa chenko hunu montroji, huduge makalima era iskole neleza la sumani. Oanzuani, holi hondao, ngazija, hula pari, bahate mawaziri wanikoze zomana za hao, woku wajibeti selamu dahubi, esha hao ujaretare hata ze armoze conseil de ministre. Yabore lwa ukana, eshkutu mzao jaretare rabuka woku waji, iho endao, nevaho nikao de mfome ya liyo. Makalima amanda yala, ila erreur politique, hawi ila mepri anver les anjouani. Mahaba mwanamu mtangazaji. Naam. Aladino ekarendo angaliaze serikali za vira awema rais wa vira harumai Komori. Basinga zondo kangabo tofauti antro ya hazali ni marais wananyeka wa viri. Kula mjitekelezo harumwe mababu au harumwe miji ya hao ya hatu au ze paroli za hao. Ngareshelea uka wakati wae kampani swadi mwame swadi hizo ya hamba au kusuwazadi neleti wala mzuwani. Ngabo namna ikawo azalingu jibali ya umwadi. Ngabwe namna jibali ya unzuwa. Ngabwe namna jibali ya ungazicha. Ekarengu wangalom jibali yu harumema siwa yao. Ngachongro kayo tafauti. Abongi yao wala wa nanyati wa mzuwani. Uwembo wakawla zimuwajeleze uka ya enamna eraisi waheza ula ya jibali ya umwadi nde helaji ya ya uzuani, hela jibali ya unga zende hela jibali ya uzuani iparodi ya hahea lirongo za unge wonesawu ka uimru kosi, yimru mawahatu au yesa umewahatu ngururu mishiho au imru jo ilifanya siza au kaha mande namna hiyo ngari wolawe namna ikawo ndo azalia rongo hao aina ya mji na mji au unti nasi au isi wanaisiwa ukangabo tafauti abongi ya unga aminiyo zenogo ikawo swali mame swali hazamba uka azalie kama mzo wanzuwani chama wanzo mshinda warambuwa au warambu wa oshangwa uhara au ngawa namna ikawo kwa tujua wajibu mzuwani chaitisi wazinwa jine namna azalia jima la mzuwa nena mnajima la ziswa zinwa jine kama tiba hami ya juhendaya ya lapiza wawe namna iyo manyasi mrada abi manyasi mrada abi swali juzimu alihu ono bali msejiro ya ambazi ya zae kuburne rumumake yemu ya mareka yemu isha yemu maliwa bati ndena mna hiyo wakawi manahatu yemu yeka yemu masange guburne rumumaji
marava nji mrada biswali hinga sinasu aladzima ra rjonza ruluzise abana rambe zinu zijiri narambe wanzuani hawa mali hawa ngazija kwa tujuwe zisiwazindwaji enu ya halatingyo yando hakana ruono wakati wa sheki eze lisezila zika uwawa hania baya utsanganya uwana wangazi wa Komori. Hania baya uka uwana wa Komori wa julani. Waka zelterna, waka ulala harmaze lise, waka ujulana, waka ujwezi siwa. Lewe ene majaleo, waja warajiza dingoni. Wamenye zila lise ika hundu watende wazirenga. Wamenye omsomo wa toifa, wa privilege, omsomo wa malivyo. Ndogo ika wisibabisha, uwana wa Komori warajiza dingoni kwa tujulani. Ele hodho manahamanza li raisi daula. Ya jate keleza makalima hamanda yale. Eba langwanzo ya mbeke juku miyando. Gula umwema raia haweka ulazimike wajila umuwawu. Mirongo za manda hila. Marhaba. Mimi nga mjumambia mwanamu tagaza juka ya wakati na kanzuwa ni wadu wakati vakaya. Ilise ikawa wanazioni wa hima suwa mandoa chine wadu janzuwani. Wese mandongo za mwenje. Nungu za huunda. Abonge. Nungoma mandi izazi kauvira, javoko vakaini ise yangazija wakati uwa wanzuani wa dojawe sumahule. Mm-hmm. Ya uma arisa ikawa wakana eno, ne imani ya hoa ya, wesawa wangu wakana imani hamandi yu wakataba saya la ya hema siwa, nesha waka vurambabu za erori, shazi kauvira shawaka ukuba luka vangamo manama, bani hangu, mzuani, ikauke lazimoni usei, kwa manama bani hangu mgazija nge lazimoni usei. Marhaba minji mzo watu mdada biswali ranzida hiyo montre manyasu ripara assalamu alaikum alaikum salam mwenye badrudin na mwenye risadi sinadeni risadi sina abobu na mwenyasi abobu uvulishia makalma ikambade raiso ya daula ayarongoa harma mwishu wa mramani mkirajimwa ovojana ulawana na raiso ya daula kone lazala sumani wanzwani wo konsidere mbavale ngazja ule de pari ule pari harma ulawana nizitongo wazo nao be abudute na arongwamba kit mem matamtwe mwono miwa ministri neka ashkungazja wae kaji amba pale presidenseli beti salamu ya wantu rongola uyo de havi au de havi tungwe kamba yu wasababisha na ministri wanzwani woko la wandra retar harma ya konsede de ministri mirongozi maurde ile airongo wanzwani wanzwano mreme masama osirongo anti ile erar politik aule yale madarau ako yafanya anvero lezanjwani Naam marhaba madrudi. Mhm. Ni jibone masuala ya hodi mana inde jene dunga mpangoa. Endelea mwanya. Afeti na rielewa bujumba azali wo wewe mko kedefsheri mwa subuhi. Pole na rendelee. Mhm. Kedefsheri mwa subuhi. Na hiyo ile yarongo na bale makalma ya de ile error politiki. Mhm. Ala azali en general wewe ni pejo wanadamu pia. Mhm. Donc, mais je suis allé à la prison, surtout en Zouan. Donc, on est mari, on est mari. Donc, le fait que nous sommes allés en Zouan, on est allé en Zouan. Donc, nous savons ça, on est en Azali, on est en train de se faire. Mjinahe. La sikh juwa na ahilam du mjinahe njiwa nunga wakogo oi. Adam mwene ministri. Yede suara wa lomi gulma na suara wa jisa. Donc wwe azali tu wakodja akola zwa jisa nte ridikli. Kondro no mento deu o yanima wwe tu wwe ridikli. Yera uzi kondro no mento deu. Yvo aji amlomu. Amlomu mfuo. Donc, ben ala na azali hu teza shiri wanyawe. Yo tinkamu ya leo, yo an ahi ahi rimjo na yukamu.
Devani, Devani wawe usrongo antini mauri dehali ule rais wa daula kakula mara atsafanya ntongo zahe mauri rono vozi msaidie arongwa ntongo zile mbele za guvernori mumwali amba amnasibisha amba guvernori mumwali wae mwenza masera rono vozi azalasumani ajamrenge guvernori mzwani amremesa zipompi aeroporia wani mbele za wanzwani lewe inu ajarongwa zile amba wanzwani tongodo uzozo wasikonsideri vani mchongo ntini depongwa vani sirkalini manarusona amba kwelu chojua rongwa desikwelu mba mauri sirkalinu wasawa kreye divizio wasawa kreye ntongo zangina harma azisiwa pare karasi juwa ntongolo harna harivani wa uselu wa jeje filosofia wa wantuan uselu wa jeje Swali za upande wa wao makini kuna wakumuru wa yele. Endelea. Kama lijavi. Labda balikumani lini. Ni karma hizi miangu 2016 wa hea bani. Wasizumbuka pia zinjia za hutaha wa manise zisiwa. Wafanya kakula taratibu. Wafanyi wa mtumbo nyingi. Rizia ishi madrugini. Wawe wa ale mengu manosu usensi. Mtumbo za hufanyi wa par example. Za pistone wanzuani wa jira volte wa manera wangazija par exemple ito kwenzo zizichungu lukana nzia kanika fipa lukana wafungu sambi ile nzia yokama wanzuani wa revolte wafungu salami ile nzia yokama wanzuani wa revolte si ile wala kuzotas revolte wula wana marongozi na marongozi tachile we mwamechali aisha erongo ama wanzuani azali kawenze wanzuani wanzuani wa revolte yaani wanzuani kasi paruhana wa revolte hile msaidie alochota wa mwali wezuzi andari mwe mafaziri mweza masera doku zile mzia zoka mane wazunguhe wawo watie balibala ma wakomori wahime wajibane yule yukabide sistemu ito hauna ini malaya badurdini inita ipreparewa sukunara mizayo 97 wakati mwanzoni wakote luangazija wakumbi lwa mwarengu wendini na mtu mwalela yeumi dogo nariele wema babadu kubani sesa faso de jongle ni kawasi wakumori de karaele wa chokari mwa problemu kakara mwele wa mwenye weumi tungozinu airongo wa waharu nirenge polemiki ndio mtu waje wa hine wa jibane tungozinu kakula mara tungozinu kakula gei hauna bicho suwalando nam mwambi wa menyangu wako mwurimbane mridunia na kema mesia kwa tungolo chungwano vani beini maraba minji maraba minji mwanya wahira watekeleza yahu fikra rasirenga mrungu rimbe mtu angina apare rishe zao fikra na jao maraba minji wangza tu kufuwa hee Facebook FM mwambi ya niyokana usikolewe inunga saharmaye madanzima basi jumaye makalma mwanya suripara salamu alaikum alaikum salamu na mbarza masi mwasana sana ndo yivikwezi Claude Pari na mwanya si Claude Pari hudungu yu makalma ya rais konele la zala sumani hula wana na konele la zala sumani uwanzuani puru e moroni hula pari bahate mawaziri mrugo za lanzuani hata hahewa hata hajahano miwadara ja uwaziri watinaka hende ngazija kwa ujuhamba mwali. Ato obetisala mweka ujinda huvi. Mweka uyo sababisha. Haina usiku haina mfumtanu. Ema waziru wanzuani. Woko la ujahareta arama conseil de ministre. Erreur politique haume pri anver le zanjuani. Upandu wangu minika dodunga azali haku armaze justurzale. Endelea. Narabezi mzaleo. Shaa. Hali watati kao mihenda mwende hata sidungu azalimbadi za juskuru za hale. Ufansi mwabo kweli. Mihundo kaya azali. Hamati mbikawo. Ye memuari ya ingefanyo hazi. Hawkayawo la raisu wa daula. Wei raisu urihumu. Deishu ale we mawaziri. Wanzuani. Nkwa una ereri. Nkwa endawo harumaan. Zehazi zahawo anretare. Yonge na dwaye nde harumaan. Hamwe idara ya hawe ya warongo za kindani wa sinokasi marangyari zijua. Shahwenda harma mikro duskurena mnai ila nguhutu diyo letwa ifa ya subu ya tekeleza su ala jaliloka ya mzuani ya sangazija malango ndo ngurengo kabula pari. Nono kamemu ala ilhakika na doro ngoza uwandu wa mshangiria
ukayana wadundongozo kayahini wakati ya rungu wangu topama kejajisa wala kejajisa mbriyambazo wa mana wadawula na hijiamba prezida hata manamtiti wa mahamila alukajajo subuti ya rungu alejalile halakuwa la wa mshangilaba la warungozi wa wasehe walemekoti ngobo wala waelewa izwa kambilo waelewa haukana ngabo ila irresponsabilite tena haukana eka leo wanaokomo rukatujulana eka leo mzwani katujua ngazija mngazija katujua mzwani mumwali katujua mzwani na mwali eju kumungiwa nando zabari jana avale independence ya 46 ans wanaokomo rukatujulana wanaokomo rukatujuzi siwa za hao wanaokomo rukatujuzi tarehi hezi siwa za hao. Après l'indépendance, ta wasula va sainu, wana komo ratso julana, watso jozi siwa za hao. Yejo kumungi onando. Yopatia hao. Nam. Yopatia hesir kali. Pa mga nga vondongwe kanga juzi njia, nga vondongwe karno zinjia. Nini mga zija. Nam. Nja pareda nzuani, nja pareda mali. Shaiyo problemu ya hango personeli. Halafu ya wale weka nga problemu jayo ya wea bidi wa regla nde sirkali uka yange bidiyo mana mzuani ya juwe ya mzuani ya juwe mani ya mgazija ya juwe mani ya mumani. Shaiye lewe mga na mzuani ya sitoka huwa mzuani. Uka ya wea mzuani ya fanyi mpongro gozi ya wea shanti ya deplase weta gazija. Uka bisha danzani gazija shazema ye wizo kazisi ya wea sirkali mwadidi wafanyaze mgo hizo. Wazifasilite mwana mjua ni ajwema nya mkazija ni mumali. Maraba menji. Eziti wazahatu. Maraba menji mwanyasi wajita mkaharmaye fikra yaho. Ya bunge wangaza tukufuwa hee Facebook FM. Ndumabia na wakana ngarjota hazesa mazahatu. Haula mpango ikawndo na kawabidike rufanya osikuwa lewinu. Lakini ngarjo hurenga osikuwa maudu. Osikuwa lewinu ngarjo bakisha harima yele suala la rais kolonel Azala Asumani. Jumae makalma ya ahe ya tekeleza harma. Omji wa mramani usukwa jana iho nzuani mirongozi ikao hata mpaka ndabasa inu yandi soti ya mare harma ezendime zaho wa komori. Manyasu lipara salamu alaikum. Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa ta'ala barakatu. Kole na lazala sumani jume makalima yahe o nzuani holio ndao moroni ulapari. Bahata mrunguzo la nzuani hata hajadaraja uwasuli waziri vice president watina kahajua beti salamu hionda hubi kwa ujuamba hundu wa jina. Makalma hamanda elewe ya rengi na mnaje. Error politik haume pri. Eka error politik. Eka kweli mirongozi ninge jirio. Eju kumuyamba. Holiho. Yaka ulazimu ya julize wana wakomor. Yetarehi ya hezi siwa. Ne geografi ya hezi siwa. Nae ne maudu ya patrima ya hezi siwa. Ne mazama na wadawla. Kula wana nawe makalma ya. Nimi na mdoa nukaila error politik. Shenge kaila error politik ya wejo kae daraki ya ho wangu wa sampanya. Ze ekol normal za kanzuani. Za kaupermeto wanawahe komori kamili we sirkule. Za ho wangu wa kausampanya ekol de sante ya kangazija. Ya kaupermeto wanawahe komori pia wejihunda wa harma ekol de sante. Ya kaupermeto universite hatu ya komori ya kanasite universiteri ya kautsongezo wana wa komori wa dota nga nyaba zima donku ngeka ila error politiki baiti jokata ambavo wa sampanya ze waloma responsable wa sampanya ze kolizo wakaizo likoli za kautsongezo wana wa hemasiwa wa hundane vahanu vazima atumuma cha mimi nga nambulati error politiki ala maziji ala mea handanindo ukaya osiku ya kaenda fereshe ya nisivo ya votewa riwono le bambu ya mnika riwono juzi ministri msaidi eze nungo ya zamba ya hamba wanawase onziani wanawahe komoro sonziani wale manabunduki riwono hizo ya hamba governor Fazwil ahole hohendaendea mbe wanzu wanuo kwa jingazija ufikiri ngazija hula Faransa uwaje wake ema ministri wake kwa jibet salam sisi wa hanju menga rielewa uka ya ilache of politics shaa mande mwana maa ya rongwa ya mbeseula abobo na rike mamefian uka ya vano wandu ritingodo amba uwa kutuzi walao wandu wangazija wakumori oso amba uwa kutuzi ndu wanzuwa nino walo kutuzi nguo na madhwama na wahatu heze alama izo pia ikaa uwa mbese ye visia hao ndo udivize Pour mieux régner. Donc, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Sinon,
ezarende ha 2001 gazanzozi rubizi fanyiwa na kazina ujo ufanyiwa ikaka vujanja muharbat uharmwe masiwa ya hatu ezarende ha 2001 hindi de akoru ya fomboni ya kaenda fanyiwa ile mana haka ufanyiwa na uvanja muharbat wanzuwa ni wajivura nuku esko vanuko ono nerazali ni sirkali auno wanuwa lirumao wakatiru onuwa unu watahao eza jiri 2001 zirudizi jirava ha ili rijo urudira mbeza nilora kensi harma Union Nationale rifanye mkataba wa sasa tena donc narke mamefia parce que comme Maurice Mbula na son tipi ya kabati mru utsina damu harma masiwala yo mararu rivehanga ze damu tisipo ndu kayari rijibane donc ritiwanikezo wanzao na rombe Mwenyezi Mungu wende hata walemewe waone ukaya wakomoriwa nungo wa intelligent kwa na kirwanje harma piege ya ujibane chami ninga mwelewa ukaya la terror politique Shazi la ndongo haukaya ikare analize ndongo ndoze image wangu wadungu analize za image wangu wajuhile waukaya se miru marefleshi wakati ya kahambale kaulu hafikirindo hajua hizo ya kahamba chanati kaulu la mshinda hajua hizo ya kahamba right. Hajua hizo ya kahamba ya shaha mwanzo nuko jaelewa iba nanzalaka na message ndini ya kanzambi ya wanzuani eka leo rais wa daula haja hende harumaisiwa honda haruma mji wahe komoro hende harangema na mwamjini hula harangema na waishi wa shila Manaikao yeka mji suruwa ya kamji uso kamji dingo Manaikao yeka ji Ele suwa lahe kwa ujwambezi nroa jina Hajaha mdrenge hende hamnika waziri Wadawla Katushulo fanya hazi yae Habu ya tu ujwezo lazimia fanya ye muhindo ya numewa au ye muhindo ya nume mru Abo ye muhindo arjua hamba ndi yaka uwehe mru Pasuke ye kango nume mru vahanu au kango ni kumru hazi mru sana atunde Uka ye mru mjo shinde hazi mru Mru mjo shinde fanya hazi mru Donc avonga rjo hambe muinde yano mem ukaya hajoka ham prepare vanzi nge ham nome ikaya akaunome waziri masalani wafanya siasa bazima aborumba ongoza siasa wafanya siasa harma parti zima abo ham prepare ngumjuondo ngujoze capacity zahe nge akamnika waziri cheka hamniko waziri naye ngujo kae mdoika na ushinda hato mahala kana ushinda to hujuo mahala ulo biro haya we biro yangu mi raisi abo muinda yamnika Marawa menji manyasi wajiamu wa harma ili swala lao hilo Ngaru ushukuri yao wapara harma wanesaize fikra za wangu Zatu kufuwahe Facebook FM rumambie na wakana Kula wana na iskole nela za lasumani oanzuani Ngwaji konsidera au wakonsidere omoroni Ukana hula pari Ndungu za lanzuani hata hatimuma haijuhu batina ukana Hajua ngazijai honda hubi hau hanomewa waziri ikekaji iwe ikao de beti salamu pale presidenseli iliyo nde mana ikao oanzuani woku wala wahondaretari uharima e conseil de ministre habu ya ukana kwa tujua iwe ikao nduwa liyo masuala mada yanu ritahari juzi se eka leo wana wakumoru kwa tujulana eka leo wana wakumoru kwa tujue tarehe ya heyonti eka leo wana wakumoru burazalo harmazisiwa kartujue zisiwa za hatu eju kumuleonga johiri hamba eka leo waziri katushu dojua E pale presidenseli yuhe iliyo Waziri katushu dojua E responsabilite ya heyo aniki wawo E baleo yema rais Eshi ntidesha tengwe za ntia hatu Ya sanziba Toshu dohenda Haukaruwa no winji wae madepito Wakoka harmale baraza la wanabonge Ika ulazimu ke haina depito jovala Hakana nosion Mba nosion ya droa Hawe wakana harmale daho la wanabonge Lila daho la androndo wa voti sharia Wandrondo wa voti zelua Shahunu Hama wanrungwa rengao, wanruikao, wanahatu, wanruikao, omuhimu haundu ukawa remelekozi, omuhimu haundu ukawa juso muhono. Shata ila kompetansi ya ushinda wa diskute, hawa elehe nukto za kisharia kwa tuzi juwa hawa ya ukana. Mdungu daharengwa institutori, mdungu daharenge maso, mdungu daharenge mekanisye, hamba wendo ni manzaundo ni muaminio, na nimbehe harmale daho ulaho wanabonge. Ije itongeza ngyo ajali harmenti ya hatu, kabati zendao, mdungu daharenge mru, Wa agronomi ya soma ndrongo za dima Hende hamnika ndrongo za unono Hau hamnika ndrongo za maani Jabu ika mdungu nda harenge mdurika o Asumo ndrongo za utabibu Hende hamnika ndrongo za dima Ndrongo ika o Enda mdungu nda harenge zoma na bala hamawa ndrongo wa vageo Inde mana ika o Ranzari usesu ala mandalinu ilirijue Haina ika ndo za lazimu Hautajiwa isa hawasuili ranzida hiupatia Tontonga na mdrongo Kula wana na kole nela za lasumani Oanzuani Kula wana nao Moro ni hula pari, baate mawaziri wa hao, woko ajizu wa fanyao, woko ajuhendao, hanto beti salam kwa tuju wa dahubi. Tontonga wano mbrongo, error politik, hao madharao.
Magabenji wani wumrongo wani urongo kayari feresha wanada mwikao ngwa washindo wedinga mbafe mipango ya wainu namu haukama ngwa buli ngwa randishi wote zenogo zijirilo armwezi namu nile ya onivo ya president aturago namu zenogo ya zirobova mhm zila sinongo za shi ukaha havewa auwa kapcha ya nama darao amemtasiba itena lemumbwa lahali mhm haukama na mizuano wengi warongo wa yeye ana hakika usaidiwe nzuani kweli kweli havo ya kangena ngabo problemu onivoya ya tournanti hii dongo wabwe kachu ujua afanyeje oblige adunge ila grupu ya hila wasaidiye nzuani ne yala mariziki ikawa haya mingi mwesho wala wanzuani ya mitana nga mtambichao waya ya towao ya tukama langu ya towao balu wanrajina wanelewa ilane zimru usuo memu wanzuani anga lenda mne wanzuani wambe nga wano chatu jururu hae kesu jiriwa Non, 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 Aidi ba malo armatengo e parana ibuida. Chanto to. Doto, kargelo sabari ani hamae zinu ngiozi aboneyo na dharau ulawana nezi siwazindwa jina. Eba leo tonto wakato waho ngamwishi yao yokana Said Mohamed Cheikh na Said Ibrahim na wanyanyao wao hazelise zila hania ba yotanganya wana wa Komoro. Hania ba kwa na Komoro wa Julani. Leo ni majaleo kwa jarenga bala wala wakaza na izode zelisi wasomea izode za tongeza wao wakaujula na nwananya wa hema siwa waje leongo wanazedhoma na zakana wala jana wondo wa hima wa renda tindru ya misomo hiyo wa menya zelikoli hizo wazisampanya isababisha leo na wahezi siwa to ujulana eva mkule na zarasumani haka na mesaji hindi nado anzaya ibe zabarindi nae na zijirio msaidia harende wa mwali wa jufumuo kule na zarasumani hendambi ani sikanyama unsujudie lewe inu hajahi miluwa nzuani ya ukana hama wanzuano mapamsa hafa ukana o wanruashibahanu kwa tuju wata ya zivalo o kwa tuju wata ya walio hula wananao moroni hula pari bahate mawaziri wa hao uo retarde ze conseil de ministre hawa watu ujua hobi eti salamunda hupi anzalaka na mesaji ni naka nzambe wanzuani ya inu chuelezo kawa imbu imbrikao mbuo umani na mbrikao shetu wa chilaye kasi ni azala lakika Sha uharumu wanu ikawu nge wazima nao hawanu waruma wazima nae kusona nwa wanzuani wala wendo tunda haruma moroni uyu uyu niko wanzuani wa ino wabangu wabotiyo nungu wane namna hena mdu wabangu mheza huku ushita wangheza waharumu popila songu wa uwenji kia sotosha na balandu wala wale moroni hula wala wala waharumu miji pia Chamsuwa minu kabala wanda wundu ya joka ula waru mazima ya none wa Komori ngonelewa ukakati na familia hee mwakini hula preske sotu ndao ni vwae maluka hao ni vwae za aktivite preske chayala ya numa darawi kao kana ushindo ya ziya surtu ekai parano kanzuwani haukabala yeye anulakika yeye ba mungu fanyose nungo zila tultaye hedano henda haukalme wanwala maraba menji maraba menji tontongo jordu pare hamara ya bili iliwe neseza wa fikra cha uliwa wanrungu wa wenji tonton ngojo karadhiri ni kemanya simraji na umrungu ya rengeze daka za heba manyasu ripara salamu alaikum alaikum salamu wa rahmatullah barzamasi wa sana sana lewe kwezi alisu franzida honu genga manyasa alisu franzida hiyo genga ngojo rinkaze fikra za hao jumwe makalma ya raiz kona na zala sumani ya tekele za hula wana no wanzuani Erreur politique, ou la wana nandro ji, haou mépris, ou la wana nabanzu yawan. Mimi harmo padewa hangu, nouti karnomba kaminu erreur ya ki politiki. Donc, mimne jana, chay namna ni wana wazali, mdoumanza kibri. Donc, après kibri ya henge, gendao hata, nge mpuse yungo mbo makalima kake jalaze mu ya yambe. Mtu woni kamfano, nartu eshele entu mufti ya hafa. Izo nungu wazali ya zifanya zila ngabo mdia jesubuti ya zifanya memsi kweli ya prezida atorenga wa mshuara ya kawangule mafirida uodo mshuara kawangule mafirida haruma wakati mziro wa coronavirus kawo hena mru
ngu fanyo danja hato renga hani kambu sula de garde kori tijola nani garde kwa wae garde kwa wae mikon kodeni donko ya wo leo zini ya zifanya mzwani leo mtima stanja bu zinusi wa sarka uzilinda mto na juzi hatu amba belu kazilobuzi alafuwa he mdumdu hazi wa kamili ya joshile nitu azali ya zalo ahimi ngu teho shao liokana ya onesekawa nutide hali nikajilazi muri planesheo muro mwote ngueni shaa ahimi hatehe ambeme kote wano wandu wako mzidisha doa wandu ikawe kazali hatu wakali mekawo gilo ziro wahimi ngu arema ole koti na utseho wandu wa mzidisha ani hama wanzu ambe ukani naka saa tena nga zidu ujiri tena ngu jozifanya tena wanzu ambe ukani wani makalima ya wawo so ni mwema zama nasirikalu wano zini ani inu niti makalima ya ndao ni hawa shani makalima azumainia shani abu kwa tsu wenza yanga tungo wa shinda mwenzi yani makalima ya nazarono mnenu yanu mbubadrudini yanu makalima kawo azali ya nungu venzo hakaba nunge na ngena nzahu tujwa kawo doye fasiri ya nzahu kambela shingazi nzahu wano andu wa nzaziyo wano kawo doa dunga mbabalu kumani wano wano andu wa nzaziyo alafu kwa tina shuangwa jowla pizi wa hata shao mwe miyomonge mbahinu geti wukazobo miyomo juu ya rilie mvurwa alafu kwa tusubutia mwaka nabalu ketide hali inu wano mbro aria daila shingazija daila hale baraka watotora domba ukana zinane uke mpuhomu zinano kumpromu maraba menji manyasi ibuwa ripara ngara nikao manyasi mraji na omrongo ya jitekeleza manyasi ripara salamu alaikum alaika salamu ujozi ya internet udungo ya telefoni mkani baraka nga sida sina ndo vikozi alo naam nga sida sina ndo vikozi anajida sina ya daona meso Ibrahim Said meso Ibrahim Said urinike fikra yaho jumwe makalma ya kolonel azalasumani no wanzuani makalima angu meze Badrudini minja shangaya hauka ya izo azalia viro ya hamba nzuani izo zitu mjumwa ziro ya ziro towa nzuani nangazija venge ya bo iyo keje nshanga za hata hata shemba vivuna kandani njeze mbata wali honde maswala ya viramo sikuwa leo kandana ndio wanajasi wanzuani watishele fitina laza jino wanwae paskwe wala wanzawari manise watungeri manishihane na si wandu washi wavazima ezo na juomba tijuomba mnyezi mungu wanaama wakumori wavirowe nunga sirikali azaliwe lizeba babo waelewe kastisi wadamu si wandu wadamu nzima si wandu wadini nzima wetinje mahaumana ezo lizo azali ya sahawe neshe kundisha hao marhaba minji mwanyasi marhaba minji mwanyasi wa jamua onesai fikra ya mwanyasu ripara salamu alaikum wa alaikum salamu mwanangu mabadrudini daraji soo na baba hati ranguhu nu Marseille baba hati nyanguda hiyo Marseille uvulishia ya makalma ya kamba ura iswa daula ayatekeleza harma muju wa mramani harma lesu wa lanzuani makalma ya kamba labda wantu wako urongozu wa vale kwa elewa makalma au kwa elewa shingazija kamba de rais azal asmani ashtowa de van kamwe duant baadhi ya watu wandi sota na ba ulaona na Colonel Azalasman wanzuani wao uhasibu mauri ambavale ngazja ule de pari kit mem mtu jo zona nzuani ta atende makamu yamba anomewa waziri au avotewa depute au avotewa vice president bila takaji amba president ya antu de havi pale du peuple antu de havi tongwe kamba yosababisha amba mawaziri wanzuani na madepute wanzuani wenda areta harma ze conseil des ministres na harma ze seminari au na harma ze mikonti yao mirongozi maorde ile risiasi bamba ile erreur politique au risiasi bamba ile lile yale madarau na utazefisha rulaona na wasali ya wazirongwa mananya badrunsu washa ya maraba manafala rubello lisijotoa faraha nyingi tena untami nije nuambie yani timidia swafi leo kwa mpango unu ulio paske wananyatu wangazija kato wanduta uye leo ezikele amba ukutuzunu unu de azalile mkutuzi ata manitema swa ya komoro manara mwanga liya realite arna ya masiwa wantua bujeo wanzuani arna 80% wa ubuje manazi bazari zangazija wa wanzuani lekoli zangazija wa wanzuani mafundi angazija wa wanzuani mzuani ukashindika amba ayenshi tamadzema ya amba sivirengazi jasoni be azali wayoze ya huteza wanfuadungano na yesheri na mnajeje tina epreve nyengi nito shumba mungwezo na mnajeje akati yezi ya amba azali
Azalante zikambi la shurti sheri Afrique du Sud. Wala wa Afrique du Sud, wala wa Afrique du Sud, kambi afanya retari ya hoteli. Awambia wanyawe, amba kambi kanao shinda urunga, paskwa zingiza maduka ya Afrique du Sud, pia kata ratai, wangu wanzoande maduka ya watoto, ya pareta izahe, amteze kambi sheri. Raila wawo, azali ajwama mustadirani kajusoma barzangi. Na ya insiste ambe lazima mustadirani asome barzangi ya mjwa mituje. Mustadirani ya parana na ingu ile. Walua mambia wa mzee vani maati nwaka umlisha mtu hao. Narumama na mumlisha de uo troazesi. Yani sabwa la shitafari ni la shitima. Aja mzemeza anisi kombi. Kawaswa nuka asujua. Wawo azali objektifi yae. Mtadunga nona wae lazima na mteze sheri. Atezewa mzwani sheri. Abishwe masama, andele bewe zo pia yote erwe politiki, zo nkongo azi kusudia. Kwa suku, amwambia azade ni anisi puwani. Ama anisi, eka mwende tala, de, nga mjura ngalia wodru, sisi wangazija, eka ukiri kujakiri, eka wanza kujanza, sisi deni, na mkena meli, bahari mba watazijaye, na mkena vio ambazote zahanyo, wakati ulajazia enter ili, na mke zindo ni mbalilieta, eka wanza kujanza sisi, wangazija zama mbia zwanisi ana wantu vwani nabo hiyo ti error politiki mwana mabadru hiyo ti error politiki bendo mbo hiyo lazima ni wakomoro arambushwe na hiyo wemezi amana astopara solution arme komoro eka zali alagua titiri mkonti deramba timfaume astabidata alienzi yatu eka mwanzo rengezi mtongo zaya konsiderasyon nabo gardu manasisi wasidertu manao wamualo manina angwani manzualo manina angwani na msaidia irongwa wa zalida mambia rongoti kika irongwa wa zalida mambia rongoti yende mani baflani bae wa umana ani baflani sari rizise ntuwa maorde zi mana hal mana ntini wamna wawo rijulia nao amba mana rijulia nao doka amba sojwe kira amba risomo vanu vumoja sojwe kira amba revita na haruma ya masiwa sojwe kira amba rona na mwenze bevo jana madhamana watu mazamana watu wavojana wako ujuliana entre eux-mêmes arma ziso anazisiwa devo kamba mazamana wakawakia mbeli wakawa unru zilise wa unru zilise ya tekniki wa unru za alternansi wanaokumu wako vitana wako lala moroni wala lala mwali wala lala nzwani lewenu wanaja lewo waja wa menye ntongozo halivan tajel wanaokumu wako ujuliana basi mani erori ya deni responsabilite ya deni na ikale wu uja urenge rais arenge waziri kamba weka mji, waziri kaba kaparola mjini hao, kwa parola harumashisiwa shao, endre amba dhamana za waziri harumashisiwa kamba kaparo tia munruahe, basi vani mtu huo, atojuaje jevana lazima na endre, vawe error de adeni, deule anome wa kasi juwa vahanu, awi error deule anome mtu kamba mtu ule, kasi juwa tane tso koyonzi. Badru, azalati juwa, ambasho shingilizo, paskwe, azala sijua ma extrait ofanywa denga ja mruwe fanya sijua ma passport ofanywa denga ja asijua ma national rosoma wezo kila denga ja alama mwende asijua ma promotion ya yo walikuwa wadiri pia denga ja ndo kwenda Maroko ndo kwenda Bushini ndo kwenda wakawasa aeroport nzwani sio shili hizo nzuri dimwambie yo shili hizo akusudia ma at least za watu bika wati tamba ngoma kwamba watu wao kawashinga ja o Jean Retard anapara ma mramani wana problemu ya maji mwe interprete problemu yao asa wambi yamba zindongo zini zinde magwamani wanyo mada waota kawaja asamble au kawaja waka aretara arnez ministeri kazaka idemana asa wajibu wawo namna yao kamba mwantoto jomrongo liani hoho waota kawaja asamble waka wawaji yo demana mana wa mwali wa mramani wa mwali na maji walina problemu ya maji marhadani nji manyasi warhira utohera wakati wengine pare malize imirongozi yao mana intervention yao ya interest alama alalo bevo kamba wakati uvire simba mnya wengine mrongo pare ajita mkena jao manya suri para salam alaikum alaikum salam mwana mabadruddin nam mwana makadafinga wana mrongo hulaona ni makalima ya colonel azal asman rais wa hedaula yatekeleza harma omji wa mramani holiho colonel azal asmani owanzuani o mapamsavi hakana okwaji ihoindao wokuaji izoeka ndo afanyao ngwazalao hata wasili makamu ya kama wazi na madepute bila ujua izoeka ndo afanyao kulana nao moroni hula pari kulana na kolena za lasuman makalma manda yala error politique au dharao mimi mwana mwana Badrudini
Afrikana banu lazima manaide azganyu watangazaji mreshelezize rivaturu mreshelezeni ze habari. Shafrikana linu darau gazali ambao. Engo juwa zumana mabadrudini ea jana ndi mundo. Se azali. Azali ya tinda wala pizza ya wambi ya kara mambe ndi muna mambe jau. Amada ili mwanengesi ya zoni sayavu azali yote zenzuwa ni sheri. Yote za sheri yoi rendo wonsi amamba imitona maana. Ya voleo manama badrubale ya leo wala ila ila ani ila ila mpimpi. Nisha vado uso nirenda uyo nga ujo janziroha na ila. Ya voleo mba bimina kandara mbege bidoa nzuwa ni waelewe. Paskenge bidoa eleo kama udu watijambo kana vanu wagazija wamba jao. Ge bidoa gika vanu azali langu hale e kanze ngazija jelika salima medinga wazone sayago. Azali wae hamambiazo. Azali langu hale yo ukulapize nzuani. Shua nzuani wapekana besenzila ani. Nchujua ula mzaha nchujua ula mungu enri. Shua ukweli azali linudara uyafanya o walangu fanyo espre ila katubewa hata. Ya wemba mbisi na kanda lambe. Nime risale na kanda lambe. Azali na kazane. Shanga wani ngabu wana wanzuani. Waele wao enamna azali ya walapizao. Nengu wajo ujibu. Izo azali ya walapizao mwanama badru yonga mina toma. Mwanama Kadhafi, ama nzuani, ngatongofu mba nzuani, shaha hame mazamana, hame mazamana waloneye zileo, hamangu wana dharau haubwe neyo soni mwezi iso wazindu wa jina. Msaidia tekeleza juzi, zila hosoni mwa guvernori Fazwil, ya wakana ola mjufumuwa. Hame sirikali kwa jantervene, kabati siri mazamana daula, wa sirikali hau direkteri, ya laani, suala hamanda lili. Lewo inu juzi hendare meanisi shamsudi ni pompi. Lewo haja hambazi la nzuani. Juzi rais Anzali hanasibisha belu ya ukana uomidzi. Hamnasibisha mwidzi. Ngebanu rumamanda zinu hamema thamana walaru mesirikali mkinisha mangu wanzuwa kreye. Ebanu zinu mesaji ndini mazamana walaru mesirikali wanzuwa veshe o wakomoro. Ebanu linubo neyo, linu dharau, umzaha. Habubanu dezala hamdu, dezatonga za rumamanda zinu tumanda norejei. Wanu mwanama badru, wanu yo yango kana, alhamdulillahi, yo fubuku usuni mwa Mungu. Wanu zini amba upi ya usilio zika tamtuje juzi, ila kamtuja mwazevote ambo kana na rwapwe zitwa. Wano zindeze hiti manenze alhamdulillahi. Chaa, izoru wano sinema, amani izo handa, ndenu mbuja belu, ya subuti ambe kana ulogu izi. Hate, litehe. Wano, alafu msaidie, tola, hana pizza shiso shanzua ni shola kimsaidi olazali kwa sumu ujoka zali kala kamsaidi arongo wazali. Wano, ya abo leo zinu wanofanya o, zinu wazali hengu jivo ne zirende hao. Shari manama badru miyadununika o, o wanyenzu wani, wajo ujibu wazali, yoni mabini osukano mtekelezi manama badru dini. Marhaba menji manyasi Kadhafi ranzida iho lio wajitamuka harma ele suala laho ilu. Ya bongi ngarengao manyasi mrojina ilirim nike uo mrongo. Wangu za tukufu wahe Facebook FM. Hamade mneka wari mambia ni yokana osukwale winu rinjia harma. Wampango wahatu wahe wahusiana na emikalma ya Colonel Azala Sumani Juma. Ele suala ikawandel tekeza harma le siwa lanzuani. Manyasu ripara, salamu alaikum. Waalaikum salam. Barzama si ukwezi, asina asina devu kwezi. Rana Rushdie de Nantes. Ma manya Rushdie nyanguda yo Nantes. Uvulishia makalma ya rais wa daula ya tekeleza harma muji wa Mramani. Iho nzuani. Ulaona na kule nazala sumani. Wanzuani wao hasibu mbavali ngazja ule de pari. Wanzuani anta maministri wao. Maministri wao. Mtuka wa mtuno mawaziri. Wae kahuji jamba pale dipepli ade havi. Mtuka jamba pale presidential de havi. Yao doka mba oja areta harma izi konsede ministri au harma imikonsi ya madepite. Makalma rode yale, azali atekeleza harma leso la nzuani, wanzuona wareme masama, halvali ile error politik, au le dharau tu da kolfanyila na utazefshiri wanzuani. Ewa, si, tivulishia ntoto somo na ili journali pia tuono tukomanteri na zo pia za ikanzali. Zavira apropo ya diskuri ili ya vila jana haumdemani. Chao wano kutanji u parapuri ya zi tini zimegia harmwezi diskuru zwalo zungulo na zikomante na zijijuma spanyo. Anfeti I problemu mene komori vani kele manuasi langu peplu wanyu media wasilio diaspora faranta wantorio komori ikamba
un autre like essai d'abord aux gens bah comment on va sentir exactement parce que on doit s'amener les sujets comme bah ils ont rien dans la vie des Comoriens. Gassirani, donc, aucun sens de les aborder et les développer. Sujet à Léo, sujet à Léo, développement quotidien. Sujet à Léo, tu parles au Katiri. Ah, ben, car cela est un sujet, car cela est un cadre de sujet, n'arme pas Zimgu, reste un sujet. Ils ont des anginards, ils ont des sujets anginards. Maintenant, les cartes sont des armes sujets anginards, va voir un anginard, tu es un sujet qui est de Yukon et la Soumani, Mirongoze, Airongoa. Halwa, Yao Fikra. Il est erreur politique, au valet, les bonnets, halvo kamba ou l'era, il soit doula d'arrivée, mais romos ou l'aile, va vos responsabilités à Denis, ne kalewa na komori, kawasu Juliana, na wai akara ici pendant 7 ans, aja boudou akara ici pendant 5 ans, le ou responsabilité à Denis. Narbakchar me kadrio, vos assaliers, ils ont des bazangina, retojarmo katouangina. Bon, Anne, et sujet d'aile, moi je pense en fait, c'est des sujets politiques, hein, bah. Tous les politiciens utilisent des pics comme ça pour pouvoir en fait avoir un pouvoir politique dans certaines îles et d'autres qui appuient dans les autres en fait. Ça veut dire bah avec Anzouani à la Goué, bah Anissa Anzouani des Atlagou avec Atlagou avec sur mesure à la Goué c'est Atao parce qu'il est au pouvoir. Personne ne peut le contrarier. Avec un gazier, à toujours, il faut Antoine, à remettre un gazier, Antoine, on va maintenant. Avec un Mouali, ça sera la même chose. Donc, ça reste dans une base politique. Mais il y a des gens qui sont en train de regarder, ils ont qu'à s'y on doit se polémiquer, parce qu'on doit dépasser cette génie. On doit dépasser cette génie, comment on dit ça? La moine va dépasser. Parce que quand on parle d'aujourd'hui, il y a des élections qui sont passées, il y a des. Il y a un 2021 qu'on parle, il y a des. Il y a une émergence qu'on parle, et tout ça. C'est beaucoup de sujets qui sont mélangés. Donc, pour dévier et ne pas parler correctement et savoir qu'est-ce qu'on fait, où on va. On doit mettre des pics partout pour dissuader les gens de s'occuper vraiment de ce qui est réel dans le pays. Responsabilité y a des zamana y a des manana ikalo ma zamana wasirka lo wo quoi tu respectes quoi tu respectes maraya comment on peut s'asseoir en bartolier main il est toujours fanicher avec n'importe quel politicien en particulier un pouvoir en sachant que il peut plus il y a pauvre donc quand tu vas donner des miettes à un peuple pauvre il se soumet il accepte tout ce que tu lui dis pour avoir à manger quand on va dans des régions reculées que ça soit en Joie que ça soit en Grande Comore à Moéli on part dans des régions qui sont pas au moins moyenne de vie correcte, tout ce que l'on leur fera avaler, ils vont accepter pour survivre, parce qu'il y a une survie générale dans les îles de Comore. Pas de développement, ni Grande Comore, ni à Anjouan, ni à Moéli. On va toujours les dire, il a pété, on va bah, vraiment, on est développé, on est loin du développement. Marabé Mendji, moi, je suis là, moi, Marabé Mendji, de Kansan, Zitimu, va vous rire, salam alaikum. Allô? Allô? Berza Soubiri. Nam, Garouchilia ou Kouz? Allô? Nam, Garouchilia ou Kouz? Berza Soubiri. Yabou Baba. Salam, on vous dit internet, tout le monde est téléphone, Babo de Maneka, on vous dit Chironaï. Alaikum salam. Zia internet, ou si Chilia internet, tout le monde est téléphone, basse. Gazi ya internet, babo wanzo usuwe internet ile mana ushia retour. Voilà ce qu'on a question na kazali uzise. Ngo jibu le swala, kutuna kartuna nga ma kestiyo, nga sinaye suje inu, vahongo jone se fikre ya ahu jumezo kao, lo fikirio. D'accord, voilà ce qu'on a swala na kazali pose. Ya wo, suambeo kana zi ya internet ulunge telefoni, wakati warjo shilia nanro. Et quand vous êtes sur internet, vous êtes en train de faire. Vous avez fait un peu de temps pour vous faire un peu de temps. Vous avez fait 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 un peu de temps.
and I'm with Kirang with another Sarao, Ya juku mgarjuri hando. Ekale o raisi hende harenge waziri ikao. Katina ta kompetansi. Katujua nda hubi. Katujua shesu wa shayako jomba mdo waji. Hajamu ni kathomana. Hamanda zila. Eba na kandare nge magau. Ya wani kathomana. Ili maudu ya jadu ambakani magau. Yabu e responsibility ngeo yando. Hula wanana wane mna waeleo. Mimi na mna nelewa lukana ye ufanyi juu ya nao basi. Pasuku ya unukana raka hadea katadea kabati mtushita mtushe. Parce que la famille est très bien. Elle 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 est très wakati raniki wa uhisa uwaswili ya manamina karmambiani rika udunga ya makalma ya himu wahe dawla Colonel Azalasumani ya kaunasibisha uanzuani juma izuika onde mnyezi mngu ya mjaili ya uoliho Colonel Azalasumani uanzuani uonasibisha na ngazija ya wakana valahu lapari baanvi ya madhamana uanzuani mrumu juhanume wa waziri wa dawla shahata wabeti salamu yeka jindahu minunguika uyusababisha wo jaretar no veko sababisha wo kwa shindure nga funvu harima as a conseil des ministres manyasu ripara salam alaikum wa alaikum salam number za masi wala dso sana dobi kwezi bonom pari manyasi bonom endelea utekeleze hizo ka ndo andisi bo mimi na dundi zinjoka zani nende kazi na kazi ya kusha nchi la uzambe katsi wo wakati tu intervenir moi au mipango hilo mitso ni soka wanu barnamaji wakao mpango wa nuwa nuwano ya mvichu na njiani ya haraka saa rahabu isoku mwari kwa tushinda wale saze NDC pia zitolwa hakaze provokasyo zafanyi hapia wale wongu wa nidao wafanyi sulizma halafu kartu jua hewa nuwa wa unawo hali atejoko fanyishia kaitu fanyishia halafu wa joko wa oblije wa fasi harma ye fazbe Paske waka harma fazi A, harma makalima, ya kamashashi ya kana uangumbazi, avata inyaja majiro. Ok, wanu watakidorwa nuko, wanu wa mwini lia, wanu daeru watu daesha pia ingu watanganyo. Ok, azali, ujukange na wangozwani, gina wangu harma leso alamani kwa zolangazija. Na woye hendo magani hiyo, heni ya ndo ya biingu juhamba. Halafuna kisha hapa serinuka, yivano nchenda uza mba, ilono mkumoringu nilu hindi yoka, miyesi mungu kanaparo siyavu nsi kanaparo siyavu nsi ya jafa nye ndongo wa za kumidi kesi sinu lizifanyao abuge, mimi maswala manda nuka chushangazi chushangazi na mwenye, manama chua zitendia zene sabu kabanunga vo jirozio karunja wakata zina vasa nguzo wa mamakadima shange jonda wakati wakata jonda nazijunja magunji narabame nji manyasi wa jamu wa jumae fikra yao, manyasi ulipara, salamu alaikum. Mwalekum salam Badridine. Mi mwana nyo Damiruddin Binali nisiko dasur. Indele mwanyasi Damiruddin Binali. Ndo tazi sa mazatu jumaula mpango ikawndo alazimu wikawusu kwa lewe inu. Shaula wana na makalma ya rais wa hei dawla. Mwanyasi Damir Binali. We mkaribu haku unezi. Rijuandari juwe fikra yao juma makalma hamanda yanu. Kula wana nera rais wa hei dawla juma makalma hamanda yala. Eba makalma hamanda yala namna wayarenga mwanyasi Damir Binali. Ngarjojo wali konsidere error politik. Haume prihula wananaonro aji. E kama kalma manda yala, haume rongozila kweli. Na rambia basa inu kweli, wanawanzua ni kwa tuju wangazija, wanawamwali kwa tuju wangazija, wanawangazija kwa tuju wanzua ni na mwali. Yefo tinga rujo iri hamba, na abo jana kabla ya independence, wanawakumu roka ujulana. Jana banda renge independence, wanawakumu roka ujulana, hazila liseika undo za kazahansiwa, za kuruhusu wanawakumori watanganyihane. Leweinu, emajaleo waja wazimi zendongo hizu. Imana dami na odamiri rujula nao, da wakamu kinishia wakana, riso marumalise nzima. Imana njoma na mamzuani, da wakamu kinishia wakana, tishilia.
ele swatsende leo ni mathamana daula waja watoa zendongo hizo eju kwa manda inu garjori hamba erreur politique au il a mépris manyasi damir Amwambia toka nitaweze samaza hangu baso mwota toka taladu mwenye endele endele toku sara kuja wale mpango wa uga duo duwa ujiamu wamba jiamu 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 toku wala banu ndongo amende zile za jiri zilajana msewana zilajana arwe juma azali ya tekeleze mea kauli yala mimi njambiana fota ukabanu ekangara mbea naweze kweli banu ntia tumana chuenda bu Badrudini ya numalezi naam kabati ndongo mbili nino dandraru insi hati mwana chenda usioni ya numalezi lazimu mwana za katia galwa ya keshioni ya somwa kweli ya temilo ndrabo hata ya jahue ya nikrodoma na ya hazi hata ya lole ya sume wanahe tena ukaya mdu kabema ndrabo sisiri za ala harumwa ndrabo garlelesha harumwa ndrabo edema na koroni krezi zema na zimu kapsu zwanga zema odi balaishu ala ila tia ndrabo mimi ni nafsi Badrudin yunga zijati za ala tijelesha hata nga minagwamana za hangu minafsi na sami par example sabu mtujwa mwali ufana nanao deja inga zijawu yon tijua so tijwa mwali so tijwa mzwa enyo fotia ndo yo eduku mungu rindoyo mwanyasi Damir Benali akwa harumwa msume kabidi ke watilwa ila education civique watilo ila barama jamsomesiwa tarehe ya hiyonsi wanawakomoro wa julani wadoka zeskutu wadoka ya emilao ya udeplase baina ya mjina mji baina bavuna bavu baina isiwana isiwa narona unu Faransa rilio wana weda vakansi uduwana ni mafuto wende vakansi ila mwondoa julizi wae Faransa yensi hatu izo kartuzi jua eju kumungyo nando ele ora isi mjua himaya la umumakalma amanda yao Eba kejaka ulazimu, ekange na ya ulaumumru walata lumu walumu amfusa kumu. Kejaka ulazima jilaumu ulu hende zamana. Endele mwenye sidamiru. Bararu mwana da mwakumori waladimu sisiri walayumu wa mwade nsati mwana senda usoni ukweli. Azalinge ni ese katukursa pasuke harumu mahamiji. Donku ya weni erori liyo azali. Mimi nga mumbiho, ukweli mumusitone. Saka nga erori antro mwana mwali na mwana mzuani na mwana mgumu mgazija. Haruma malezi ya mwinga mumjumbriha, ila wama hiyo. Bala nga wana nyasi ya warunga uka ya, yanu madharau, yanu. Badiba na hata yeye wa yemi nafsi mesele prezida, ya malezi ya haa ya mbele unabala, ya kumruhusu ya rongowe. Ego, mimi nchua na namna mjuja mkatile umu mde prezida, na jila yumu susitia eke maleza tunga umayi. Donku, voilà à la fondation Mohamedi Mohamedi n'a mené du mot la taïpa et quand il y a quatre écoles primaires Badrudin Wachele quand il y a l'école botassi sur le sujet du mot la taïpa on est rendu à l'école bah il inzungwa la demonstration zala demonstration bunari muna kusujeka wenye daula wa rumangu aishia mipango yenu aishie kazi tupenda ngari eshela wenza yake lazimwa kwa taratibu wa mtu kama ana tu wasindi CCM wafanya taratibu rekade tadlisma hawe wasindisa kade tadlisma kadema wana wa roho waonane waone nchi waone kumori namna hiyo beka mungu roho reka mzuanu ngulungazi jamu mwali hende mzuanu ngazi hende mzuanu ngarugula nawe namna yesu ala ila jana kida zuhuja manyasi Damir inuma inu ufotia malezi anzumu za nyo hatu hata leo donku ya waka presida rongwa wala chuka wala mzarao no ni malezi ya mlela hata ya wasuni leweda mpernete ya rongwa wena mna ila manyasi Damir manyasi Damir na urele zenro ngari jibuwa uliho mdu mkarabunia ezi nga oneti nguambo za lazimu kinyume na wanru aji manyasi Damir urele zenro rais konele ya zalasumani hatekeleze makalima leo kana mkinishiha mdungu nguniko zamana za waziri ngunumea waziri hanta beti salamu katu ujua hofa na nandahubi gutongezo wajawa retari hawa watu ujua iho wabanu hilio eba ani makalima manda yao hautambu hamani yo eba yawe eroringi wa nando yawe ye muhindi ya nomewa au ye muhindi ya mnome ikamga wa sulidaraja kamungu nukula ministri utuka katuja muroni hawa sulindahu hata wa sulidaraja nukula ministri wale ila shinga zija azali ya kausa harungu wala mwudotai kusehe wahe haumtahe azali wae yaambi ya fasiri ya wala satuka wala de ministri ya nomewa paske ministri ya nomewa ikamga wa sasuli asasun terminale ya fane bakia ondu ondu universite nga zija ikawsa ndinga universite nga zija ngobijo kanete danite abo ndinga zija ngobijo ke moroni moroni tanga moroni ngobijo nete salama yulio ngobijo kompashia he ngobijo kompashia kabati ndu ministri nzima ya nume wanga zija ya mile misuma he pia haifana nga zija nga mawaziri nga mbla nume wa ministri nga mbla nume wa ministri nga mbla pashenda fana misuma kwa nga nga mawaziri manyasi Damir nga mawaziri nga mawaziri nga mawaziri nga mawaziri
damiri manyasi damiri ngapo mawaziri ngapo mawaziri wa kama instituteri ma instituteri ikao wongjo wewe na lebav beishe kwa tina capacity shende shambuni za tudingoni ngapo ma député ngapo ma député ikao politiki za kumbugano membro wa mjungu au lebav na ngapo na kaza nambi saizo raka gadiri deni mbulano mewa komori wombri ya lona misafara huko ndago ndanunguta wombri ya pashenda simobodi raka kardazio na mbulano mewa ngazija ya ya nomewa kumori ya salimi sumaye pia kumori ya chiporopashia ngapo na depite ngapo na depite hauna ndio mzima kwa bazi ngapo na depite wabe hao kiwa na watu ikao winjini hao kwa jaro hamonze sha winjini hao weyo riwania nende ba muhimu ndare mele koti ngapo na depite kao winjini hao kwa tina zeno sio za kisharia au kangu juo kana haina mru ya assembly ya Faransa haina mru no me onza voto depite ngelazimu ya kane mbano sio ya sharia ya manyasi damir hama ma assembly hatu gutujorenga mru msonyaji hao mdu mlimaji, hao mdu mkazabriki, hao mbrikao yojo uraki yo, tenda, da muhimu ureme elekoti. Eba, kawati rasposa mtete na mazamana. Sawe la hamba, haba hau mbwa depite, takala katila miweriko mbwa nungu za minis. Nam, nam. Wono, au ka depite, inu partikulie, depite wanana damu wando wa vote mdu wa hele bavu. Sha ministri, ula de president de la republiki wa hele, ukensu ya sahemgu, uyalo ya dukonda ya keo aruma ebe tisalama alumeze conseil de ministri ya fanyazi shabala hata depite wae nu posto politiki hata depite wae mwanyasi damiri hata depite wae mwanyasi damiri raisi ujo mpropoze hauka ruono ema depite waka uvoto wajuzi raisi wae de haka upropoze hauka kajaka hanza mrika uka jaka uja mtia haina depite kwa wabala raisi haka upropoze wae ambe ukana wii weine ende no na ina tsebe kuna kama responsabiliti ase tija wala wandu zila parti politiki zloko mori za kalifielwa wa harumezi parti za hao wenda wa demande kama wando nende wa kubalanzi parti za hao wenda watan kandidatiru wa vote wa azadi imamu azali president de la republiki kadaka udezimi wandu bala ama nina mna mamba waka wala wanumewa niminja kubali wala wangotewa mwanyasi damir yemruloba la vote wa uluhar maparti kinyume na SR sendo ikati de mzima wae ya orange shamuono wakati ze vote za haja ze parti politiki za kumori wanu naramula nendo ze parti za kumori kasti zinji mwanyasi damir na utorinika example mzima armali da wajumuza kwa jenda wasensi mtanzani wakubali wansambili yeni mana ranjara ambi manyasi damiri na rejei ya rumani suwala limi zila mvoti za reno ina mnalazimu na rejei ya rumani suwala la kamiyo wala na rejei ya rumani suwala na urinike le jabulahu mepriha u mimi le jabulahangu mimi nga muhintu kaya eshinga zidasa azalisho shinji hakuuranisha hatu sisi wakumuro ukweli azalina shinga zidasa shinji na mwende mwasele konsele waha mwumtaye mwuzisi sana mdoka kata kwa mbwe ministri manyasi damiri akandaru nongoze kanarirohe narirohe rijulane ujusepa paske azalina nongozi njizi sana mdoka heni mbiyani ya wasini idara jaunikula ministri wungu jomoroni manyasi damiri dairu wako nikuleze ministri watu mbiyako mwa umoro ni mfaume manyasi damiri narejere mwani suwala lini baha mba le suwala lini ministri la jindwa jina الرئيس وهي الدولة هنسبيشا الدكتور دكابيني واه شارجي ديال ديفانس يوكانا يميت وسلموا وتنغازاجي وتمنيكم هونا وتمنيو باو ميت ما كلمة ما دايلا يعني يلا ما كلمة ميمة هو لنا ما ضمانا ايكالو رئيس نقول نسبيشا الدكتور دكابيني واه يوكانا يميت ولا انا نون راجي بيشا نقول جنبا كولا مزاح يلا ولا ندم زاها وكو جو تكلزو ما كلمة ما دايلا اني يا ونا زيلا مسايدي يا زامبا وسلموا فازويلي اي يا ونا زيلا انزاليا زيفانيا وسلموا انيسي Eya ishiye izo anzali ambe juzi osuma director de cabine. Ya jaya ishiye zinzaleo, ngarjuka helo aje ya wakana urele zendo damiri. Eza chiki ndarama ese. Ya mwa uni uzita suala wa chuka unuzita wangu ya abo, sa unuzita lo mimi. Nam, endelea. Uwe fasiria ya abo, wama nakao unuzita lo mimi. Nga ukaribu haku ulezi, ili ujeleze, ili uwele zendo. Endelea. Nchimuharane kodo nga mujimu. Endelea ndo mwanyasi damiri. Wala. Au kayaba nu izuna kata nambie katso suji daraja mimi dere prezida Badrudi si unume director de cabinet chargé de la défense wangu wa umbru jula nao umbru rambula nao umbru ratafabazima donko nchua netu demu ya kaya azali asmani ya kedele na belu depi 1999 wata 2006 warenge uende wa 70 belu anda hafungwa belu hafungula indafana 10 ans de opposition kadafana tahazi lewenu wareje arme kake na hao ndela uyo e kaza la mandala sete rigoro sete kote ewa ya msa vedira nzala anu memwizi ukanzambi ukanabala nzala anu memwizi
Makalma mada era arma arma ya watangazaji. Wala kupenya kupewa kwa sababu wamanara blanedo na wanu bupa kidini zina kadana. Makanya si damir narukubaliane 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 na responsibility. Amana bwa kwa mpango yao ni sika ulinda wananyasi wa dukorungwa yao. Wande je jema zilonga tija. Wande namne kumurinda ondo. Wande namne mandele wenda ondo. Sawa sukar mamna suala wa kaya la wanda wili nizi. Manya si damiri nga unula ya. Ulaja ulaja. Wana masuala watiti. Manya si damiri nga unula ya. Manya si damiri nga unula ya ngu ono. Ize erwe politikis usko jokaya. Ekara iswada ula. Harungwa makalima. Hau harungwa kalima vima. Uwaloki njime ujwa renga. Hawema uatangazaji. Ujwa renga makalima ala tekeleza. Hali yala ilan. Ishlande shaibata. Shalazimu hande betizi. Yalazimu raiswa daula. Ya yambe. Usema direkte de kabine na uatangazaji. Ndakono minao. Mimika tiono kapesida de la republika. Uigo kakena yahe. Na unijima ya kwa mwaha. Mimika hari muge ya banu. Muhamba kakwele. Zono wole zile nai. Shawana masu ala. Una masu ala wa alabu. Baduru dini. Miyamunde de kuali. Yala se de kope. Manyasi Damir, Manyasi Damir, hatarjono ja telefoni ndwaji. Manyasi Damir, Manyasi Damir, hatarjono ja telefoni ndwaji. Rjoba mpango. Engei landa humfaransa, Emmanuel Macron, hajosubuti ambie waziru handa wahe namna ila, hau ya ambie chef d'état major, hau ya ambie director de cabine wahe, makalmamanda alason mwatangazaji, baishe betis, hajosubuti ayambi. Sisi nga nduwa ukaya joo kuhamba na journalisti ya faransa kwa zisi pia. Haa, narenge zimu, jibu lefala. Nga nyefu sasa habu, tisa purkwa mwenye zisi batrizim, naa, jibu nduwa ukaya nga, marang. Naa, jibu lefala mwanyasi Damir. Nga, jibu lefala mwanyasi Damir. Azali, asumami katina wakati nga ujima jishna yao, jero ndani yao, nekoneksi yao, ya kubuleo yao. Nga wakata njuka wala ngazija, wampangu unu kudaduwa hiu timizi. Wa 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 Ekae Media, BFM TV, au France 24, au TF1, Wazamba, Makroa jamba kubaya radio, bahari wanruwa mba izwe kande hamba. Manyasi Damir. Atujamba na mzime direkte kambe zwa mzione. Marabami mji manyasi Damiri, abongengo ishiyo, enge ula Makroa de akamba nunga madazila. Labda, dese Makroa jove hale jeshi nunga bae, ze sheni za ulaya, hula wana ni Manyasi Damir, kadri politik, wahe yezi ya Colonel Azali Asumani. Kuli honda ye, Ushila ila betizi sha belu yetimiti rengezwe hamba manyasu ripara salamu alaykum unde bahati ngo bayo mpango ngasila sina ndo bikwezi alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuh barzama si bikwezi alayka salamu ngasila sina ndo bikwezi ngaradiswa sina ndo dawna inos na manyasu inusa urini kefikra ya hojumaye makalma era isi wahe daula Colonel Azali Asumani kula wananae uwanzuani uona sibisha moroni ya wakana ulapari baanzi ya madhamana wanzuani mawaziri hata beti salamu kwa hujofa na naindini, eka wanome wa iho. Gilazimuo, wende mdemana eka wena aretara hamwaze conseil de ministre. Makalma hamanda yala. Ngojamu wa namnaje. Error politik, hau ila woneye hula wana naonroji. Fikira yanga nguye nge nesawa hina mnaingo. Wala azali kaja trompe. Kaya mwonesi wa de la semeni ubeda wa nesawakaya. Emana wazali hambuka azali hametrize Komori. Donc huyo hinde nana tuungo wa hametrize Komori fatuze wanzuani mwono kangara mbao vanuka wanzuani wojau shango ndo mkangwaringa wa mapesa huwa Komori bala mapesa ya hao na wala ngwazara ulao woni hao kwa lani mutihilu aditina nga zionesaka kwele wanzuani wawo mutihilu jumema jawabu azali ya zifanya wanzuani wadazao wawo mwali juu zifazeli Mwali wa toshemeza, wano subutite na wazireje, mwali, bare minasawa ya mtiti, wazoshina wajiwanilie. Wanzuani wadina loka arwande waku, uba mdrama, ujau, na hina usiku, maswala nga yaduma ziro. Wano wafungiwe raisi wa hao, wafungiwe governor wa hao, watu shindo fanyambango ngomba akte nzima, na huwa ulonga zijaji unyumeni ya hao. Wakati mdoga kandafu wa mamadu, wa mahali wa suto kama hane wende ya abu wa himi besho kajika nazifaniwa ya hapa ni wende hafungu hae alafu wanzu wanu wanu watekeleza kwa wanzu wanu wadaka wanafikira zinu wadi na huu 2020 saa ija
longo linda wanda huu wanga zijari wa himili ya kwezo kwa tukubali ya haro zinde zilivwa za kuwa nzuwani marahaba menji kaya azali watame krize komori zomori nongone mana hae alafunga linda wanda wabu himili wala utumaba ntena marahaba menji mwanyasi waripara wabaya wampangu wabu ngingarita hao samaha juma owanrika ondo waripara banu watushinda renga omrongo mka wenji ndondondo halisi juma izo ikao lumakanza mzitekeleze lumambia na wakana rika harma ye madda nzima ya rais kolene lazali asumani juma izo ikao ndo yaka ufikiri ya abu hata mpaka dabo ngaritao samaha wanyanyasi ikao kwa tura ntipara sha wakatiraniki wa mbuza ya mbuwa ni hatakuna teka napale shangazina mufikari miyazde hopa rima unaze Facebook neze ten hata wakati mda na mwami Hata wakati mdano mwaminisi, hendi ndalita kakati pejisero na huu, sabuzo fukamu.